Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces, Baba Askofu na mapadri wote wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo, daima na milele. I've never spoken before the President. So nimeona ndugu zangu wanakuja, wanasema tu karibu Your Excellency na wanaenda wakikaa. Sijui mimi sasa nitakosea nikisema kidogo ama niseme kidogo, Your Excellency ukikubali. Your Excellency, ile wakati nimeingia hapa nilikuwa natembea nyuma ya ndugu yangu Faruk Kibet, na nimesikia wale walikuwa ndani tayari wakisema ni kama rais amefika, na huyu anamfuata na koti nyeusi ni kama ndio komanda wa jeshi lake leo. Nikasikia moja akisema huyu ni Kaluma, na wengine wanasema hawezi kuwa Kaluma. Mimi ndiye Peter Kaluma, mjumbe wa Homa Bay Town, kijana wa baba, mtu wa ODM. Your Excellency, I'm a Catholic, and so yesterday